Yes, in this video I'm going to show you how to make fire by using sticks step by step with the Maasai tribe from Handeni, Tanga in Tanzania, and we grill meat by using this fire. Mimi naitwa Kinua Matema. Naishi Handeni. Handeni. Oh, okay, sasa unaweza kuelezea kidogo hizi inaitwaje kwa ajili ya naweza kuelezea. Maana hii hapa hii ni kibiriti wa Masai asili. Yaani wa kutolea moto. Yaani hii anaitwa ndole. Ndole. Na hii anaitwa orpiron. Hii yani ukipikicha hivi basi moto kwa Kimasai wanatoa alafu wanaweka kwenye majani. Alafu wanafanya hivi, alafu wanaweka chini wanachomea nyama au wanapikia chakula. Okay. The fire is about to start. This is we back on the past. How to make uliza tayari inawaka muona sikiliza muona mkono cheki fire mwendo wewe kwanza usi nani hii bana dog hiyo this is amazing. Amazing I have ever seen. We are going to make the meat by using this one. Italiano le dice fuoco. Fuoco, fire, fuoco, yes. Fire without lighter, without matches. Like millions of years ago. That's guys, thanks for watching. Enjoy it and we made it with Masai. Is this Molani? Molani, right? Yes, Molani. Yes, Molani. Molani boys. Ciao.